问了一些或者是那个真的挺明白。哎，我那里发现怎么办呀？我和你都一样，我和你都一样的。那那么中国的几种麦穗，那么多的国家，我看到这些都难过。我里面比较困难，你在意的话，就开始，我们一起去做那些工作，那那呢？但是你用我的麦穗，把我妹妹那边的菜，你做翻译了，你给我打个工呢？unapata furaha na sihitaji kuona ukimwa machozi hata dakika moja. Kwa nini leo? Ama kwa nini leo nitengeneze mazingira ya kuweza kuumia? Siwezi zungumza chochote, mimi ndio kaka yako, mimi ndio ndugu yako. Hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kumpelekea matatizo yako akaweza kutatulia. Hakuna. Mimi nikishindwa ujue dunia nzima imeshindwa. Sikia nikwambia, hebu kuwa na amani, niambie unachotaka kuniambia, usiogope. Mimi ndio kaka yako, mimi ndio ndugu yako. Usiponiambia mimi unahisi utamwambia nani? Na labda tu nikwambie jambo moja, usiponiambia mimi hakuna mtu ambaye anahisi anaweza akahisi maumivu yako hata siku moja. Kwa kuwa na amani, kuwa huru, niambie kitu gani kinachokuumiza ndugu yako. Nikwambie kitu, labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Feti, unasahau maisha ambayo sisi tunaishi. Maisha yetu ni magumu, kaka yako unahangaika na ili tenga kila siku. Jua la kwangu, mvua ya kwangu, unahangaika mimi kutafuta riziki ndani ya nyumba. Mdogo wangu uishi basi katika maisha ambayo unaweza kuwa na furaha. Unaweza kujilinganisha basi na wasichana wengine, feti unaletea ujauzito. Wewe umelogwa? Unakosa nini? Tuna kipato kidogo mdogo wangu, lakini najitahidi. Mdogo wangu amenipa, mimi nahitaji basi kwenda kutoboa vua. Najitahidi basi kwa masonala, mdogo wangu nahangaika. Uende basi na wewe mrembo. Ofisi umelogwa, umelogwa wewe. Umenivua nguo. Umenivua nguo, nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani. Feti, vinginevyo nitakuua. Labda tu nikwambie ukweli, kwa hili tutagombana kweli.
Sivyo hivyo ambavyo unaona unavinua unavinilaumu mimi. Niliumwa sana. Niliumwa. Sikuwahi kufikiria. Au kwa kabisa kilindi mwangu. Sikia Fredi. Ungepumzika kwanza. Alafu ningekueleza jinsi yeye nilikuwa. Lakini sivyo hivyo ambavyo unavinilaumu. Unataka kuongea nini? Siwezi kukuelewa kamwe. Hata kitendo ambacho ulichonifanyia. Lazima nifikishie kamwe taarifa. Hapana, sio mimi. Kweli tena mimi sifanye hivyo. Kila siku kijana alikuwa akinipata akiniambia uzuri. Achicha! Achicha, achicha, achicha! Achicha mahaba! Legeze mumeo! Wakula achicha! Achicha mahaba! Mumeo rudi mapema! Yeye achicha mahaba! Achicha mahaba! Achicha, achicha! Achicha! Wakula kicha! Mama uchicha mahaba! Wasi, mchicha gani? Chicha kwa mtu mama angu. Tembele mba? Tembele mama jinishia. Mbapa uke? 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 Mama mboga, mboga sasa imekuwa adimu mama angu ya taa. Hali muwatu chukua mboga baba. Mbapa uke? Mbili, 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 mbili. Kula chicha. Kwa mtaka dada angu wongu? Kwa mbunu baya? Taka umuwe? Kabisa, jambo la heri hilo, eh?
ndio maana zao biashara yangu yani, au sio? Wewe leo umesikia yule dadangu mimi ana shida yule. Au ana tatizo pale anapokaa, ameshakuja kukuomba hata shilingi 100 wewe. Biashara hii unaizalau ndio maana wewe unamtamani dadangu, anavaa na pendeza unamtamani kwa sababu ya biashara yangu hii. Hapo unasema moyo unaona wewe una uume wa kuoa wewe. Eh? Wewe una kitu gani cha kumwoa dadangu? Una nini wewe? Eh? Tena labda tu nikwambie kitu kimoja. Unapoiona hii sura sitaki kuniletezwa habari zako. Dadangu ana shida kuolewa. Usichezenye tizangu mwanangu, tutakuja tutakofishana. Lazima mkali lakini. Nakwambia usiniendee leo na mjukuu. Sawa. Bora mjua. Bora mtaka dadangu unajua wewe una nini wewe? Mwanaume utakuwa wewe, mwanaume teke moja tu naruka. Babu kubwa. Mwanaume, Sasa madamu ameamua kunivua nguo na mimi nitamvua nguo. Ngoja nikuonyeshe. Nahitaji unipate, unipeleke, nitajua mbingu na mbichi. Nitakacho kifanya nitapiga nitaua. Unagagaa hupi mbavu wewe.
nionyeshe ni kwa. Anakaa wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Au wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Mbona nimeje kwa? Mbona nimeje kwa? Namtafuta huyu kijana hapa. Natafuta huyu kurusumu shangazi dada huyu. Aunti, yuko wapi? Ameenda wapi? Sokaka yupo mtoka. Sasa. Akinya mwambie Mapunda alikuja, anakutafuta. Kitu alichokifanya sio kizuri. Ameingia pabaya. Amejenga ukumbi wa disco Monchori. Akitegemea kwamba maiti zitainuka na kuweza kucheza singeli. Mwambie Fatuma kurusumu kwamba namtafuta. Kabla jua halijakuchwaje nyumbani kwangu, vinginevyo nazaa naye mchana kwa upe. Mwambie na mwambie nyumbani kwangu. Akiinuka hili unachopata. Tabia cha kufanya. Tabia. Toto na kilanga sana wewe. Mbavu. Una kila kitu. Mbavu ni mbavu wewe. Pili mimi nimekaa pale kona pale. Nimemwona mkango yuko na feti. Ndio. Wakiwa anakuja kitu kwako. Sasa mbaya zaidi nikamwona mkango ameshika bunge la upanga. Nikasema italisha kwa so. Nikaona ile cross moja ile pap nije kukuchukua wewe. Ushona. Sasa sikiliza ndugu yangu. Isha kwa so. Na kama isha kwa so, nitakushauri za msingi ni bora uondoke uende kijijini. Rafiki yangu unanitania. Yaani nitoke hapa mjini nirudi tena kijijini kwa sababu gani? Eh? Ni sababu ya kwambia ni kwa nini? Ukuje nchifanye. Na hata kama ukielewa kutana hapa, tayari mkango kashajua hilo jambo. Yes. Unajua hii swala mkango asikuelewa hata kidogo, hata mwambie nini akuelewi. Unajua kwa sababu gani? Sababu hata ni hata ningekuwa mimi. Mbona ama mtu mwingine? Hawezi kuelewa. Nani utamwambia ukweli akuelewa? Sababu kama sasa kama kasi. Kajikuta kwa nani nani? Eh? Na iko chumbani kwako. Hivi unafikiria wapi ambapo utasema ukweli na mtu? Ama ni kituo gani? Ama ni mahakama gani ambayo utaeleza kwamba ukweli? Mbaya na hilo jambo. Picha kusini na kweli. Tena ni kwa sababu. Kama nikachukua basta kutumoa, hii kwa chale yote. Tamsingi ndugu yangu. Sikiliza kona. Nisikilize. Mimi jambo hili kama nini? Ni waweze ukweli. Akayajua kwamba mimi sihusiki na hili swala. Wow, unaona nadhani? Sasa sikiliza. Kama mtu sio langu mimi na kukumba, ni wa kijinga, hauna akili, sawa, nenda. Lakini ndio nakutokea ndugu yangu. Unajua mimi nakupenda sana wewe ndugu yangu. Mimi nakushauri ili uepushe hili somo. Nenda kijijini kwenu utaki. Sawa. Hamna chochote kwenye hicho kifanya. Hamna chochote kwenye hicho kifanya. Hivyo, unakumbuka kijana nilichokuambia kuhusu ule binti?